tati bakhta. Mauti yanakuja ghafla Muislamu. Mauti hayapigi hodi. Mauti hayaleti barua. Na Mwenyezi Mungu hatokuachia eti ndo umejifungua leo. Mungu hajui hilo. Mwenyezi Mungu hatokuachia eti ndo kwanza nimemaliza masomo. Mungu hajui hilo. Anachojua Mungu muda wako ukifika na kuchukua. Hato kuacha kwamba ya Rabbi subiri basi nyumba yangu niimalizie kuijenga. Wangapi wamekufa majumba yao yamebaki magofu tunayaona hapa Zanzibar.